nchi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni saa nyingine na wakati mwingine ambao tunakuja mbele zako tukinyenyekea na kuomba rehema katika jina lako Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo, kwa na kifaa Bwana Yesu Kristo Alista Albano, Gombo Maranatha Church katika taifa la Tanzania. Tunashuka na kunyenyekea katika mkoa wa Pwani, Yesu Kristo Lumumba, Kibaha mjini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Afrika Mashariki. Tunakuja kwako Yesu Kristo kwa neno lako. Tunakushukuru mahali hapa katika hema lako Yesu Kristo, ikiwa Jumatano ya pekee Bwana Yesu Kristo ya tarehe 30, katika jina lako Yesu Kristo umetujalia kuiona majira haya. Sifa na utukufu ni kwako. Asante Yesu kwa kutuheshimisha. Asante pia kwa ajili ya hali ya hewa nzuri ambayo Bwana Yesu Kristo umetujalia kuiona. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa wafalme. Jumatano hii ya April 30 ambayo haitajirudia tena, ni ya kipekee kwetu. Tunakuja katika neno lako ambalo umependa tuseme nalo leo kutoka katika Zaburi ya 123. Zaburi ya 123, neno ambalo tutatembea nalo leo kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, au mjakazi kwa Kiingereza wanasema, kuweza kusema kama house girl au maid, kwa mkono wa bibi yake. Hivyo macho yetu umwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Uturehemu Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba mzao wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, tunakuja kwako tukiomba rehema mahali popote ambapo tulikosa katika kuanza kwetu, kunena au kutenda. Sisi sote ni binadamu na hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekamilika. Tunarehemiwa kwa neema za Mungu, ndio maana tuko hai kwa rehema zake tu, wala si kwamba sisi ni watakatifu sana. Asante hata kwa kutukumbusha kuja katika hema lako na kutafuta uso wako katika madhabahu yako Yesu Kristo. Neno lako katika Zaburi hii ya 123 ni neno ambalo tunaamini kabisa limetoka kwako na liko hai. Asema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Maana yake huyu ni binadamu kama mimi, ambaye tunaona kwamba msaada uliobaki si kwa mwanadamu wala kwa chochote zaidi ya kwake Mungu. Kwa hiyo akasema, nitainua macho yangu, au nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao. Tunakutumaini sana na tunaamini kwamba ndiye pekee unaweza kutuvusha katika any circumstance which we face in our life. Katika hali yote ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, ni wewe pekee ndiye unaweza kutuokoa. Na hata kama kuna hali aina fulani ngumu, ama kuna hali ya sintofahamu katika mahali tunapoishi au katika maisha haya tunayoishi kila leo, Yesu Kristo pekee ndiye anaweza kutusaidia kwa kweli, kama neno linavyosema, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, housekeepers, kwa macho ya mjakazi, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake. Hivyo macho yetu mwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Maana yake kutufanyia kile ambacho si kwamba tunastahiki, ni kwa rehema zake. Zaburi ya 123, neno la Mungu lililo hai linatukumbusha. Zaburi ya 123, neno lililo hai jioni ya leo majira haya, ni neno ambalo Roho Mtakatifu ameachilia leo kwako wewe mpendwa, katika sayari unayoishi, iwe Marekani ya kaskazini ama Amerika ya kusini, Latin America, ama uko Ulaya ama Asia ama Afrika kwa ujumla, Asia, Ulaya, Australia, katika mabara yote saba katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unapita, hali imekuwa haisomeki, hali yako ya maisha imekuwa ngumu, hali fulani sio nzuri, ujielewi, mambo magumu, na ukweli kabisa nguvu zako za kimwili na msaada kutoka kwa mwanadamu au kwa kingine zimeshindwa. Ila nikusaidie tu kwamba liko neno hai la Mungu peke yake ndilo linaloweza kukusaidia kukuvusha. Amen. Liko neno hai pekee la Mungu linaloweza kukuvusha. Na hilo neno tunaona katika hii Zaburi ya 123, anasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni,
Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo msaada pekee ambao tunaweza kupata katika hali yoyote ambayo mwanadamu unaweza kuwa unaipitia, iwe ngumu kiasi gani, iwe kiafya ama kuna tatizo la kiafya ama kuna changamoto yoyote ya kimaisha, ni kumwangalia Kristo. Ni kumwangalia Kristo, ni kumwangalia Bwana wetu Yesu Kristo, ni kusema na Baba yetu ambaye ni Mungu aliye mbinguni pekee. Tunaona hapa neno pekee linaweza kutusaidia ndio hilo. Anasema nimekuinulia macho yangu wewe ketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu mwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Manake anaweza kutoa kile ambacho hata hatukustahili. Ni yeye pekee anaweza kutupigania. Ni yeye pekee anajua hali yetu ngumu ama hali yako ngumu unayopitia. Hiyo ni maradhi, hiyo ni changamoto za kiuchumi, changamoto za kindoa au za kifamilia, changamoto za kiajira au kazi, changamoto za kilimo ama za ufugaji, changamoto za uvuvi ama za uwindaji, changamoto za uchimbaji madini au changamoto za aina yoyote ambazo mwanadamu leo anakutana nazo. Msaada wa kweli peke yake ni kumkimbilia Mungu, ni kulia na Bwana, ni kuomba kwa Mungu, ni kumwambia Baba, tunahitaji uinuke sasa, ututetee, utupiganie. Mungu hakutuweka katika hii dunia ili tuteseke au kupita katika hali fulani ngumu ama ya watu fulani, kundi fulani kuweza kumiliki wengine na kuwafanya wengine watumwa na wengine kuwa bwana. Sikiliza, Mungu anatuambia katika neno lake. Neno hili linasema uturehemu Bwana, uturehemu sisi kwa maana tumeshiba dharau. Kuna mahali imefika, kuna watu wamedharauliwa kabisa, naona kabisa wewe ufai. Kwenye familia hata kama kuna kikao cha heshima hawakuiti, wanakuona ustahiki. Kwenye familia, baadhi ya familia zimefika mahali kwamba haziwezi kuwashirikisha. Inaweza kuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia au kundi fulani katika familia namba yoyote, lakini kwenye vikao fulani serious au makini vya kifamilia hata hawakukumbuki kwa sababu ulikwisha dharaulika. Lakini pia katika makundi ya kijamii, unaweza ukasimama kwenye vikao au mikutano ya kijamii ukataka kutoa hoja yako. Yawezekana kabisa ni hoja ambayo ina suluhisho, lakini kwa sababu tu hadhi yako imekwisha dharaulika, hata kama utaongea jambo la hekima na likuweza kuponya taifa au mji au familia au koo au ndoa, watakuambia kaa chini, unataka kuongea nini wewe? Anaona hapa amesema nafsi zetu zimeshiba mzaa wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Kwa hiyo kuna watu fulani wanaweza kujiona kwamba wao ni mamangi meza, wao ndio wafalme wa dunia hii, wao ndio mamalakia wa dunia hii, wao ndio watawala hii. Nimezungumza kuanzia kwenye nyumba, baba, mama. Kuna mwingine unakuta ndani ya nyumba mtawala ni baba kupita kawaida, heshimu hata kama kuna ndoa. Lakini kuna nyumba zingine unakuta mama ndio mtawala kuliko baba, kwa hiyo kuna ushindani. Lakini kuna zingine kuna kiburi kilichokipitiliza, watoto ndio wana sauti ya mwisho kwa wazazi. Kwa hiyo hii pia sio sawa. Kuna udhalimu pale kwa sababu labda wana kitu fulani na nguvu labda kiuchumi au kielimu namna fulani, lakini katika mtaa au kitongoji au mji au taifa, nchi au bara, kuna vitu kama hivyo pia katika sayari dunia. Kwa hiyo nafsi zetu zimeshiba mzaa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Na tunapoona hapa kwamba kama utagundua kwamba usipige tu kelele, usilie sana, usilalamike kwa watu ambao hawawezi kukusikiliza, ila yuko ambaye anaweza kukusikiliza, na huyu si mwingine ila ni Jehova, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye peke yake ndiye anaweza kutotua matatizo yako. In any circumstance you face in your life, the only answer is from our living God, heaven. Sio kitu kingine kinaweza kukusaidia. So kwa kubwa anaweza kuambia pale Marekani ya kaskazini, pale Marekani ya kusini, pale Australia, pale Ulaya, Amerika na mabara mengine ya Asia, unakopita kwenye changamoto ya aina yote, wewe unajua ni aina gani, nikwambie kabisa
piga goti, sema na Baba aliye mbinguni aliye sirini kuhusu shida yako na hitaji lako, atakupigania. Na Mungu hahitaji kundi kubwa la watu. Kuna mahali anasema kwenye kitabu cha Yeremia, hebu tuangalie kitabu cha Yeremia sura ile ya 5. Nataka kukutia moyo. Pengine unasema sasa mimi niko peke yangu, nani atanisikiliza? Na mimi ni mdogo, sina sauti. Mungu anaweza kukusikiliza. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 5. Nasema na mtu fulani mahali fulani katika nchi fulani, katika bara fulani, katika jina la Yesu Kristo, kwamba aweze kupata moyo. Never give up, never surrender. Usijikatie tamaa katika maisha yako. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 na aya ile ya kwanza inasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Jerusalem, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awe yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. So mtu mmoja anayetafutwa, inawezekana ni wewe unayelalamika na kunungunika kama watu wasiokuwa na Mungu. Ndiyo, ni wewe. Tangu nilipomfahamu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yangu, nimeweka tumaini langu lote kwake. Everything that I have, ninaamini kwamba vimetoka kwake. Kila nilicho nacho ni vya kwake. Vyote, hata hii sauti ni ya kwake. Mwili ni wa kwake. Kama kuna kitu kinaitwa mali au fedha kwangu, vyote ni vya kwake. Kwa maana hiyo, sinaga hali ya kuwa na shinikizo na hofu juu ya jambo ninalomiliki au nilicho nacho, kwa sababu najua vyote ni vyake Mungu. Ndiyo, vya kwake. Vyovyote ambavyo viko vitakatifu na visafi ni vya kwake. Vichafu ni vya shetani na tamaa zetu wanadamu, lakini vyote vilivyo vyake ni vya kwake. Kwa hiyo tunaona hapa anasema mtu mmoja anaweza kwa ajili ya huyo mtu mmoja akaisamehe mji. Lakini pia kitabu hiki cha Biblia kina maandiko mengi ambayo yanaonyesha kwamba Mungu anahitaji mtu aliye tayari, mwaminifu, ambaye anaweza kuomba na akaweza kuwa chanzo cha kuponya nchi au taifa kwa namna yoyote. Nazungumza na mtu fulani mahali fulani nikikuhakikishia kwamba anawezekana akawa ni wewe. Kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ile ya 22. Sura ya 22. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kitabu cha Ezekieli sura ya 22, tuanzie mstari wa 23 hadi ule mstari wa 31. Alafu nitakwambia kwa nini. Roho Mtakatifu atusaidie. Kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 22 aya 23 au mstari wa 23 hadi 31. Neno la Bwana, maana yake neno la Mungu aliye hai, na Mungu wetu ni Bwana Yesu Kristo, likanijia kusema, alisa mwanadamu, uiambie nchi, maana yake taifa, ardhi, dunia, wewe nchi isiyosafika wala kunyenyeshewa mvua siku ya ghadhabu, fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, sio za wanyama, wapate faida kwa njia isiyo halali. Wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyo korogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria. Wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, na wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wameonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi au taifa au bara au dunia au ulimwengu, nisije nikaharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeleta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Tafsiri kwa sehemu kubwa ni kwamba Mungu anapoona kwamba hakuna mtu anayemtafuta katika hayo mapito, katika hizo changamoto, anaachilia ghadhabu juu ya hiyo nchi, au juu ya hiyo familia, au juu ya huo mtaa, juu ya hicho kitongoji, juu ya hilo bara, juu ya hilo taifa. Tuliona katika miezi kadhaa iliyopita kule California, Marekani, walipodhani kwamba umashuhuri wao, fedha, mali ndio kila kitu, na wakasema hawamhitaji Mungu. Mungu akaruhusu moto ambao hausomeki, watasema wanaweza kusema, lakini akaonyesha kwamba zile mali walizokuwa zitegemea akaziteketeza, akawaachia roho, kwa sababu yeye alitaka kuonyesha kwamba ni Mungu. Sasa na leo taifa lolote au nchi yote isipokuwa makini, Mungu anaweza akafanya zaidi ya California na Marekani, anaweza akafanya zaidi ya Los Angeles, anaweza akafanya zaidi iliyotokea kule Saudi Arabia, anaweza kufanya zaidi iliyotokea kule China, anaweza kufanya zaidi iliyotokea kule Brazil. Anaweza. Kama kuna watu wanaweza kudhani wao ni miungu watu, kama kuna watu wanaweza kujiona kwamba wao they've got rights to do what they want to do, and they think that they are gods, whether they are not gods. Mungu ni mmoja. Yeye ni mmoja peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Hakusema watu, anatafuta mtu. Kwa hiyo usijione kwamba huwezi kufanya kitu. Si wakati wa kulia na kulalamika kama nabii Habakuki, ni wakati wa kuomba na kumwambia Baba, upo. Tunajua wewe ndio kila kitu. Katika hili ututetee, katika hiki utupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anasikia. Anasikia. Tulipoona mvua inakuwa si ya kawaida na zino ya Mungu, inatosha. Amefanya. Anasubiri tu useme, sio kulalamika. Anasema, anasubiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, na wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, na wameonea wageni bila haki. Hii ni mbaya. Ni udhalimu, ni ukatili. Na hapa Mungu azungumzi na ng'ombe, anazungumza na wanadamu. Azungumzi na wanyama, anazungumza na wanadamu. Azungumzi na majini au mapepo, azungumzi na misukule au midondocha, anazungumza na binadamu. Na neno lake li hai na linaishi. Neno lake lina nguvu. Neno lake ni yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tunapotamka neno lake linaenda kufanya hii hali wherever they are, popote waliko, popote ambapo kuna hila, popote ambapo kuna udhalimu, popote ambapo kuna udhalimu na ukatili na kiburi. Bwana kwa neno lake hili aondoe hiyo hali, apasue hizo madhabahu zao zinazozitegemea, aondoe hiyo nguvu unayoitegemea. Tunakuja na uweza kutoka kwake yeye aliyeumba mbingu na nchi na kusema we need the changes. Tunataka mabadiliko ya haki na ubinadamu, watu wakapate kuishi kwa kuheshimiana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapata takiwa kuwa tena na dharau na uonevu aina yote wala hila aina yote. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, popote katika nchi hii, popote katika Afrika, popote katika ulimwengu, si kwamba mataifa mengine yawe na sauti kuliko mataifa mengine, si kwamba kuna watu fulani tu wawe kwenye tabaka la aina fulani. Natamka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu aliye hai, kwa nafasi ya kikuhani ya kifalme ya jina la Yesu Kristo aliye hai, natamka leo, I shout not because what natamka, napiga kelele kwa sababu imeambiwa piga kelele. Nami napaza sauti kwa jina la Yesu Kristo kama tarumbeta. Bwana Yesu Kristo aliye hai, tembelea Tanzania. Bwana wa majeshi, tembelea Afrika. Bwana wa majeshi, tembelea uso wa dunia hii kwa mara nyingine Bwana. Kabla ya unyakuo Bwana, ukalete amani yako, ukalete usai wako, ukalete watu wakujue. Hivyo kila goti likapigwe mbele zako na kila ulimi ukakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, natamka April hii kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka yenye nguvu ya Bwana wa majeshi anayeishi ndani yangu. Anga la Tanzania lisikie, anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lisikie kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele. Hajawahi kushindwa, wala hajalala, wala hajafa. Amekufa na kushinda kaburi, amefufuka, yu hai na anatembelea Tanzania kwa mara nyingine. Nami natamka ya kwamba Bwana anaenda kufanya mambo, mapinduzi makubwa katika bara Afrika, kiasi kwamba mataifa mengine watabaki wakishangaa, kwa sababu wakati wa Afrika kuinuka, wakati wa Tanzania kuinuka ni sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ni kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya kondoo, si kwa damu ya mwanadamu, bali kwa damu ya Yesu Kristo isiyo na mawaa, kwa kuwa damu ya Yesu ni damu ya Mungu aliye hai. Ni hiyo tu. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ya kwamba ni damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo inaweza kuleta ukombozi. Kafara zote zinafanyika njia panda, kafara zote zinafanyika kwenye madaraja, kwenye mito, kwenye bahari, kwenye makaburi, kwenye maziwa, milimani, popote unakodhani unafanya, haziwezi kuishinda damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndio inaweza kuleta mabadiliko. Damu ya Yesu Kristo ndio inaweza kuleta amani, haki na uponyaji. Nami ninapotamka kwa nafasi yangu ya kwamba hiyo damu ya Yesu Kristo na achilia kwenye anga la Tanzania, kwenye balamwezi, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye sayari uimondo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye milima na mabonde kote, katika kila mkoa, kila kitongoji, katika kila taasisi, na achilia damu ya mwana kondoo. Ninamwaga damu ya mwana kondoo, na mwaga damu ya mwana kondoo. Angalau tone moja linaweza kuleta kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami natangaza kwamba Bwana anatembelea ndani ya mwezi wa 5. Mambo ambayo hawakuwahi kutabiri wa Tanzania wanaenda kuona, ambayo hawakuwahi kutabiri haya yanaenda kutokea mwezi wa 5 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana anaenda kufanya na kukamilisha miezi michache ijayo. Yesu Kristo ni yule jana na hata milele. Amen. Hallelujah. Yesu Kristo yu hai. Kuna wapumbavu fulani wakaandika mahali Mungu amekufa, God is dead. No. Huyo aliyekufa ni wa kwenu wa viazi na magimbi. Lakini Yesu Mungu tunayemwamini yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yu hai. Yu hai. Na kama yu hai, hawezi kutuacha wote tukaangamizwa. Hawezi kuacha wote wakawateseka. Ni wakati wa kujiinua yeye na kujulikana kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Biblia ni kitabu ambacho kinajitosheleza, kina maneno magumu na mazito. Hallelujah. Hallelujah. Kweli kabisa. Nami natamka hayo na natembea katika hilo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu sikiliza hii. Tuangalie tena gombo katika la chuo Biblia katika kitabu kile cha Isaya 40.
tuanzie mstari wa 21 hadi ule mstari wa 26 angalau. Amen. Sikiliza. Isaya 40. Isaya 40. Isaya 40. Yes, 40. Mstari wa ngapi? 21. 21 to 26. Amen. Anasema hivi, je, hamkujua? Swali. Hamkusikia? Swali. Hamkuambiwa tokea mwanzo? Swali. Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Swali. Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi, senene, kumbikumbi, barale. Mungu huyo asema yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguae wakuu. Narudia tena, ndiye awatanguae wakuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Kulikuwepo na watu wanajiita Adolf Hitler, hayupo. Idi Amin Dada, hata kitendo cha shangazi, wote walishaondoka. Naam, hawakupandwa kama mahindi, hawakutiwa katika ardhi kama punje ya marage, kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuzia tu wakanyauka, upepo wa kisulisuli waondoa kama mabua makavu. Hapa Kristo au Mungu kupitia neno lake anawaonya watawala wa dunia hii wanaojiona kwamba wao ni miungu, wanaojiona wao kwamba ndio kila kitu. Anasema hao wakuu, yeye ndiye anaruhusu wawepo ama wasiwepo. Kwa hiyo hakuna anayejiweka pale pamoja na kujidanganya labda wamemaliza kwenda kwa waganga na mizimu ndio waweka pale, ni waongo. Ni Mungu ameruhusu, na yeye ndiye anayeruhusu mtu akae pale asikae. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuuzia tu wakanyauka, upepo wa kisulisuli waondoa kama mabua makavu. Biblia ni safi. Anasema hivi, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Zile nyota unazoziona kule juu na sayari kaziweka kwa mpangilio, na anazijua kwa majina yake moja baada ya nyingine. Kwa hiyo binadamu yoyote asijisahau kwenye nafasi aliyonayo. Awe mchungaji, awe baba wa wachungaji, awe askofu, awe akibishop, awe mtume, awe nabii, awe kuhani, awe kiongozi, mfalme, waziri, raisi, bunge, kiongozi yoyote juu ya dunia hii, asije akajisahau akadhani ile nafasi ni shetani kampa, ni wachawi wamempa, ni mizimu imempa, ni nguvu yake, ni umashuhuri wake, au kuna kikundi cha watu kimemweka pale, isipokuwa ni Mungu. Na Mungu ndiye anaweza kumuondoa.
wako wapi waliotangulia kabla yake? Natakiwa ujioji. Wako waliolala asubuhi wakasema kesho nitaamka nitafanya hiki na vile, hawakuamka. Wakaweka madawa asioze. Lakini hayuko pale. Yeye ashaenda kwenye hukumu ya milele kwa sababu kwanza alimkataa Yesu, sasa anakula kala moto. Nafunza wanafanya mazoezi kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia ni kitabu chenye utoshelevu kabisa. Yohana 14:1 anasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu Baba, niamini na mimi. Kwa hiyo kumbe tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye Kristo. Ndiyo, alafu akasemaje? Nanyi mkiomba lote kwa jina langu hilo nitafanya. Yohana ngapi hiyo? 14:13. Kwa hiyo sisi tukiomba atafanya. Alafu amesemaje? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yohana 14:13. Ondoka kwenye hiyo fadhaa unayoipitia, mwite Bwana, atafanya. Usifadhaike. Twike fadhaa zake, twike fadhaa zako, Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Anatenda. Napoongea hivi nimeona kwenye maisha yangu, na watia moyo watu waliopoteza matumaini, na watia moyo watu waliokata tamaa popote kwenye sura hii ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Yohana 14:12 kanambiaje? Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nilizofanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Naam, ninafanya kwa sababu Baba amenipa kibali. Matendo ya Mitume 4:12 anasemaje? 4:12 kuanzia 10 kwanza. Kuanzia 10. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 10 hadi ya 12. Mstari wa 10 hadi 12. Jueni ninyi yote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama alimzima mbele yenu. 1. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna taasisi, hakuna dhehebu, hakuna dini inayoweza kumwokoa mtu isipokuwa ni jina la Bwana Yesu Kristo peke yake. Na kwa jina hilo tunaenda kuona Bwana akifanya kwenye mji wako, kwenye taifa lako, kwenye bara lako, uko unakoishi, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, anaenda kufanya. Ofisini kwako, kwenye shamba lako, kwenye mifugo yako, kwenye chochote unachofanya halali, Bwana natabiri mwezi wa 5 unaokuja akalete mabadiliko kwa jina la Yesu aliye hai. Ile hali ngumu, ile hali ya kuonewa, ile hali ya kukaa kwenye upweke na ujane, Yesu anaenda kuiondoa. Yesu anaenda kuiondoa. Yesu anaenda kuiondoa. Yesu anaenda kuiondoa kabla ya unyakuo, ili watu wapate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wajue ya kwamba yuko Mungu juu ya miungu yote, yeye ambaye anatenda zaidi ya kile ambacho tunaomba, na amesema atafuta mtu huyu wa kuomba. Mtu huyu anaweza kuwa wewe, anaweza kuwa mimi, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana na atende sasa. Amen. Hallelujah. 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 Nina kila sababu ya kumshukuru Kristo. Nina kila sababu ya kukutia moyo. Mwenzangu Mtanzania, mwenzangu Mwafrika, mwenzangu katika sayari dunia, popote ulipo, ya kwamba yuko Mungu aliye juu ya miungu yote. Yuko Mungu juu ya shida zako. Yuko Mungu juu ya taabu zako. Yuko Mungu juu ya deni zako. Yuko Mungu juu ya afya yako. Yuko Bwana anayeweza juu ya suluhisho la ndoa yako. Huyo ndiye ambaye tunamuita, ambaye si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai. Hakuna taasisi, hakuna chama, hakuna jumuiya inaweza kukusaidia isipokuwa yuko Yesu Kristo aliye hai. Yeye jina hilo ndio linaweza kuokoa. Kabla ya unyakuo, Yesu Kristo atakuwa amefanya jambo litakalo kuambia kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hallelujah.
Haleluya. Yesu Kristo ndio chanzo cha uhai wako, chanzo cha uhai wangu. Ndio. Kuna wakati watu hawajui, wanajisahau. Ndio. Wanajisahau sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Farao, alijisahau sana naye. Akaona yeye ndio kila kitu. Siku moja akamondoa tu kama hup, biashara ikaisha. Kuna mtu alikuwa anajiita Mfalme Nebukadnezar, wanimwangalie kwanza. Akajiona naye nani ndio kila kitu. Daniel, tuangalie Daniel. Akajiona na kila kitu anaweza. Akamwambia wewe, niko bwana, utapanda polini utakula majani kama mbuzi. Alafu utaoga kwa umande. Hakuamini. Aliteseka huko, ndio mpaka alipomuita Mungu. Mungu, nimekutambua upo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake akaja naye kana kiburi akasahau. Yaani Mungu yupo, wapendwa. Yupo, achana hiyo misanamu, miungu hiyo achana nayo. Mungu wa kweli yupo. Na kama yupo, nilikuwa namuelezea Nebukadnezar ambaye yeye alijiona ni kila kitu. Alikuwa anajiamini anaweza kila kitu, hasijue kwamba yuko Mungu. Daniel aliomba akasema mimi sitapiga goti kwa miungu yake, na alifanikiwa. Kwa hata leo ifike mahali usipige goti kwa miungu mingine. Kama ulikuwa unapiga kwa sababu ya uoga, piga goti kwa Mungu aliye hai. Yeye aliyesimamisha mbingu na nchi. Yeye anaweza kukutetea. Yeye anaweza kukupigania. Na muamini huyu sana. Nimeachilia kwake na kutia moyo pale mahali ulipo. Wewe ambao unapitia gumu la aina yote, yuko Mungu anayetenda. Nimesema Mungu anatenda. Nami ninasikia sauti ikiniambia kwamba mwaka huu Bwana anafanya. Tunaanza na huo mwezi wa 5, tunaona mabadiliko Bwana anaenda kufanya. Nguvu ya Mungu itatembea sana kwa kiwango ambacho hakuna anaweza kuzuia. Na Mungu aliye hai ndiye atatawala na kumiliki, na watu watajua yupo. Kabla ya unyakuo, Yesu atakuwa ameshafanya mambo makubwa kwa watumishi wake waaminifu. Watumishi wake ni wewe na mimi ambao tunamwamini Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mfalme wa falme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo anaweza kufanya. Ndio. Tuangalie kitabu cha Daniel sura ile ya 4. Sura ya 4 nataka tuanzie sura 34. Kuna kitu nakiangalia hapa. 34. Hata mwisho siku hizo mimi Nebukadnezar nikainua macho yangu na kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikarudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni. Na katika hao wanaokaa duniani wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Hapo kumbuke Nebukadnezar baada ya kupata kipondo cha polini, akabidi akili nani kwamba kumbe yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni swala la kukumbushwa. Ni swala la kukumbushwa. Ni swala la kukumbushwa kujitambua kwa nafasi ulionayo. Haijalishi una kiwango gani cha elimu au nguvu inayojulikana hapa duniani ulionayo ya kifedha ama nafasi ulionayo. Nebukadnezar amefundishwa na Bwana. Wanasema miaka 7 hivi porini ya kila jani kama ng'ombe. Kule kwenda na sabuni ya kuoga wala jini inapatikanaje? Wala dawa ya meno. Wala taulo. Na hakuwa na kitanda wala mkeka. Utaki kuamini, ndio. Kilimkuta kwa sababu alifika mahali akawa na jeuri sana. Kwa nini? Ukiangalia kwenye ile sura ya 3. Tuangalie sura ya 3. Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni diraa 60 na upana diraa 6,
akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya wote zote wakakusanyika ili kuizindua ile aliyoisimamisha sanamu. Okay. Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha wakasema mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamiriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na nana zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo kabila zote waliposikia sauti wakaanza kupigishwa magoti. Basi waliposikia kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, na watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, mfalme uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadhaa wakaza waliowaweka juu ya mambo ya wilaya Babeli, yani Shadraka, Meshaki, Abednego. Watu hao mfalme hawakujali wewe, hawakuitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu iliyosimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu walete hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakaleta watu hao mbele ya mfalme, na Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na manana zote za ngoma kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema basi msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nayo ni nani iwakayo moto? Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshak na Abednego wakajibu wakamwambia Mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatokoa na mkono wako, mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshak na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshak na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, hali wamefungwa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika tia ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya hali ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego, na watu watatu wa Shadraka
na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ile tanuru ilikuwa inawaka moto. Sikiliza, wale waliowabeba wakawatupa kwenye moto, wao ndio waliungua wakafa. Hivi huyo Mungu, hivi huyo mfalme akili yake iko sawa? Haoni kama hiyo ni hatari kwanza? Yaani yale mashujaa yake aliyotegemea, bebeni fulani na fulani mtupa kwenye moto, huyo tupa ti, wao ndio wakafa. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hati kutupa watu watatu wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu 4 nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa 4 ni mfano wa mwana wa miungu. Anaweza kuwa malaika, anaweza kuwa Bwana Yesu. Akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamini na manaibu na mawaliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona wakati huo ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza mfalme akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika yake awaokoe watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila watu na kila taifa lisilopasa na kila taifa, kila lugha, watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego. Na leo tunahitaji kina Meshaki na Abednego katika taifa na katika sayari yetu dunia. Amen.